Isaya Benson Mwakilembe hapa, naamini ninaongea na Mpoki Buya Kamina Mwandagasi. Hapo wapi? Eh? Umesema hapo wapi? Hapa, mimi nipo Kisumu. Hapo ulipo Kisumu, unaongea na Mpoki Buya Kamina Mwandagasi? Yes. Mpoki yupo Kisumu? Mimi nipo Kisumu. Ah, wewe ndio upo Kisumu. Eh. Alafu unaongea na Mpoki Buya Kamina Mwandagasi? Sijajua yuko wapi yeye. Asante sana. Isaya Benson Mwakilembe, kama ulivyojitambulisha. Mwalimu wa neno la Mungu wewe. Bado mambo ni mukide, mambo bado ni magumu. Lakini sana sana tukiangazia siasa za Kenya ambazo hawa watu hawapoi wala pia hawaboi. Yaani meno nje mwendo wa ngili. Mwalimu wa neno la Mungu, kuna mambo kadha wa kadha tunatamani hata sisi wenyewe pia wa Kenya wakafikia mwafaka, lakini vijana wa Kenya wamesema hapana. Walisema kwamba financial bill ndio iondoke, financial bill act 2024. Ndio walikuwa against for na hayo maandamano yote ambayo yameendelea nchini Kenya. Na maliziano ambayo yameendelea nchini Kenya ilikuwa kwa sababu tu ya financial bill act 2024, which was undermining the people's right of the people's economy. Mwalimu wa neno la Mungu, vijana waliandamana, Gen Z and millennial. Millennial ni wale ambao walizaliwa miaka ya 90 mpaka miaka 2000 na mpaka sasa hivi, na wengine ambao wanaita Gen Z, kizazi kipya ama kizazi cha Twitter, aka X. Vijana hawa ni wadogo kiumri, lakini pia vile vile ni wasomi wengi tu ambao wamekalia kutikavu, wamelazimika kuingia mtaani kwa sababu hawaridhishwi na kile ambacho serikali yao inafanya, kwa sababu wakati mwingine aliwahi kuzungumza Winston Churchill miaka ya nyuma ya kwamba kiongozi bora ni yule ambaye anapoingia madarakani amemkuta mwananchi yuko na 500, basi inabidi amuongezee shilingi 500 ili mwananchi awe na shilingi 1000. Huyo ndio kiongozi bora ambaye hata iingia kwenye mfuko wa mwananchi na kumnyang'anya kidogo alichonacho. Kiongozi bora yule ambaye ataweza kumuongezea mwananchi basi chochote ambacho amepungikiwa nacho. Na kile pia vile vile tabia ya viongozi kujifanya wao ni miungu, kuabudiwa, kupigiwa maboti, mambo kadha wa kadha, ndio kitu ambacho vijana wa Kenya wamekataa kwamba wao ndio wenye nguvu, people's power. People's power anazungumza kwamba wao ndio wana nguvu na wao ndio mabosi na wao ndio walioweka basi viongozi wale pale madarakani, kwa basi viongozi wana sababu ya kuweza kuwasikiliza. Maandamano haya imepelekea mambo majanga, magari kuchoma moto, maduka kuvunjwa, ndege kuchoma moto, viwanja vya ndege bungeni, mambo kadha wa kadha, watu kupotea, wengine kuuawa, zaidi ya watu 79 basi wameuawa na wengine 32 hawajulikani walipo, na wengine karibia 700 mpaka kama majeruhi. Na hii iliendelea basi kuifanya vijana waendelee kuwa na hasira zaidi na kuendelea kuandamana zaidi. Baada ya makosa hayo kufanyika na jeshi la polisi la Kenya, basi vijana wakasema basi kama ndio hivyo, Ruto kumbe ni mtu ambaye President Ruto is not listening. Sio mtu ambaye tunaweza kumzungumza sema kwamba Ruto is not a man of the people. Is not a man of the people. Yani sio kiongozi wa watu, ni mtu ambaye anaongoza nchi kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Amekuwa an enemy of the people. Miaka ya nyuma sana, ni vitabu hivi makaleninovo hizi nyuma ukina chini wa Shebe miaka. Kwa hiyo Mwalimu na Mungu fahamu tu ya kwamba wakati na agenda mpya kwamba nao kwa sababu Ruto amefanya upuuzi moja mbili tatu atusikilize na ni muongo kama walivyo wanasema wengine. Sasa hivi kwa sasa kuendelea sasa ukaja na kampeni nyingine na kwamba Ruto must go. Ruto must go. Lakini Ruto akaja na mambo kadha wa kadha, kuongea viongozi wa dini vile vile na mashauriano na waandishi wa habari, kanusha mambo kadha wa kadha. Mwisho wa siku akasema ataengage na vijana huko X kwenye dialogi mbalimbali, wamesema sasa hivi hawataki. Sasa hivi Ruto akaja na mbinu nyingine ya kwamba ametenga siku sita kwa ajili ya kuongea na vijana. Siku sita kwa ajili ya kuongea na vijana nchi nzima, lakini wamesema kwamba no more dialogue. Hatuhitaji tena midahalo yote ile na rais wa nchi hiyo. Sasa hivi kampeni kwamba Ruto must go. Wamesema mambo mengi wakirifaa sana mapinduzi ya Ufaransa 1789 mpaka 1799, wamezungumza sana watu wengi walikufa, lakini nini, wanapigania kizazi chao, wanapigania maslahi yao, wanapigania kizazi cha baadaye. Kwa hiyo Mwakilembe wanasema Ruto must go, lakini kuna kauli ambayo amezungumza mwanadada huyu Kenya, naunga mkono sana mawazo yake, ni mazuri na ni changamoto pia kwetu na kwa watu wengine
amesema Kenya hakuna CCM, ndipo alizungumza anaitwa Agnes Wanjiru. Nisikize kidogo Makelembe, sio kaniambia sasa mpaka narudia, ah sirudi mada. Sijaweza hata kuzungumza kidogo. Kenya sio wana CCM. Sisi wa Kenya tunajitambua, ndio maana tunaweza kuiwajibisha tangu. Naam. Mbona ulipotea hewani, una shida gani? Ah, mitakuwa ni mambo ya mtandao. Tusione jamaa kule wamekata kebo. Wapi? Kebo zimekata wapi? Kebo wapi? Haya, tuendelee. Ehe, ulikuwa unamuongelea, unaendelea na Wanjiru. Ah, nani? Esther Wanjiru, Esther? Sema kilembe ndugu yangu. Unakatakata simu ovyo. Nini shida? Ngoja wewe tuende na Esther Wanjiru. Mimi imeniudhi sana kusema huku hakuna CCM. CCM imeendaje huko Kenya? Nilichukua naongea Agnes Wanjiru. Haya, ongea sasa. Alikuwa anazungumza nadhani ni KTN News ndio walileta hapa, ndio akawa anazungumza. Anasema kwamba nadhani ni moja kiongozi, lakini wa hayo mambo tujui huko Kenya, unajua wao wenyewe. Kenya hakuna CCM, sijajua hazimapenda CCM. Na sio wa Kenya tunajitambua, ndio maana tunaweza kuwajibisha serikali yetu na ikatusikiliza. Sisi hatufuatilii umbea kama Watanzania. Sisi tunatumia mitandao kuorganize mambo ya muhimu. Ushauri wetu kwa Watanzania, wapambane na kuiondoa CCM yao kwanza. Agnes Wanjiru kutoka nchini Kenya, popote ulipo, unaweza tu basi kununua soda hapo ukanywa, lakini utajilipia wewe mwenyewe uko huko Kenya. Lakini kifupi ni kwamba mwalimu, kama nilivyozungumza mambo yaliyopita, kwamba Watanzania ni wasikivu. Watanzania wanaipenda nchi yao. Watanzania ni wadiplomasia wazuri, ndio maana nakumbuka viongozi wetu wakina Mkapa walikuwa ni wasuluhishi wa migogoro mbalimbali. Nakumbuka viongozi wetu kina Nyerere wameisaidia sana taifa la Rwanda, taifa la Uganda, taifa la Burundi, Mozambiki, Kongo, mataifa kadha wa kadha. Sisi wa Tanzania, hata Kenya yenyewe, hata Kenya yenyewe, nikukumbushe, nakumbuka ambaye ni rais wa sasa, nafikiri alikuwa ni makamu wa rais kipindi kile, kwa kutokeaga mauaji 2008 kama unakumbuka. Tanzania kipindi kile alikuwa ni mzee Kikwete, nafikiri tumeshiriki pia katika mgogoro wao wa mwaka 2007 kama wasuluhishi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi hapa ni wa Tanzania tutaikoa, lakini pia vile vile wa Kenya wasomo kwamba matatizo yao wao kama wa Kenya ni tofauti na ya kwetu sisi. Tumetofautiana Makilembe, ukiangalia data wao si wasomi, wamesema wao si wanajitambua. Ukiangalia figures, na ndio maana wao wanaandamana. Kwa hiyo sio tatizo na wala sio dhambi wa Kenya kuandamana, waendelee kuandamana, huo ni tofauti wao na sisi. Bwana wao ndio wanaandamana, sisi hatuandamani. Sawa. Kuna njia nyingi sana za kumuua panya. Kwa lazima kuna njia nyingi sana za kutoa changamoto. Sio lazima uandamane Makilembe. Rais wetu sisi Makilembe ni msikivu. Rais wetu ni msikivu sana. Samia Suluhu Hassan mheshimiwa ni msikivu sana sana, na nimuelewa sana, na anafuatilia na anatatua changamoto za wananchi kwa wakati. Wengine ni madogo madogo tu ambayo wanaomwangusha pia ni viongozi wake. Kwa hiyo ni tofauti sana Makilembe kati ya Wakenya na sisi Watanzania, tofauti sana sana. Rais wao ni mbishi. Rais wao ni mbishi. Yeye rais wao hawasikilizi. Yeye rais wao amewakandamiza wananchi wake, anawaibia wanachoke waziwazi. Ni nchi inaongozwa kwa rushwa ile Afrika, ni nchi inaongozwa kwa kudaiwa ile Afrika, ni nchi ambayo inaongozwa kwa viongozi wake kujilipa mishahara mikubwa, ni nchi ambayo ina matatizo mengi. Kwa wa Kenya na Agnes Wanjiru, yaani pigilieni msumari hapo hapo, mlipo, yaani endeleeni kuandamana hivyo hivyo, kwa sababu changamoto zenu nyie ni nyingi kuliko za kwetu. Nyie mna shida nyingi sana, mpaka tutawaonea huruma. Sisi wenyewe sisi tunawaonea huruma wa Kenya, kwa kila mtu anakipitia. Mnapitia mambo magumu sana, mwezi kujua tu, umeona, mmekopa mpaka mkopesheki tena. Tofauti na sisi Makelembe, kwa hiyo wakina Agnes mambo ya CCM waachane nayo, wakina Wanjiru waendelee kuandamana, waendelee kupigania haki yao. Sababu gani? Wao wana shida nyingi kuliko za kwetu. Mpaka kama nchi nafika hatua mashinda kukopesheka kama nchi. Unafika hatua mashinda kukopesheka Makelembe kama nchi. Kuna ni majanga hayo Makelembe. Nimesema makubwa sana, nchi inadaiwa mpaka imeshinda kukopesheka tena. Ndio maana wamekimbia kwenye mikate. Kwa hiyo Agnes Wanjiru mtaka kabisa tulivyozungumza kwamba sisi tunapenda umbea kwa sababu mataifa yetu sisi tuna matatizo tu nyingi. Sio kama za kwao, acha tuendelee kufuatilia umbea wetu. Haya sasa. Unakuwa na swali? Nasema hivi.
Ruto yeye, maana wao haya maandamano ni hiyo hashtag ya Ruto must go. Lakini Ruto yeye amesema haondoki sasa hivi. Inabidi wasubiri mpaka 2027 ili wamuondoe kidemokrasia, kwa sababu taifa la Kenya ni taifa la kidemokrasia. Wewe unalizungumziaje hilo kiachana na huyo nani Wanjiru? Huyo naye. Achana naye kwanza huyo. Huyo. Tumwachi kwa hiyo Wanjiru. Mm. Anatuzingua. Kwa hiyo Mwakilembe umesema kwamba ni kweli taarifa hiyo na mimi mpo Kibuya Kamina Mwandagasa nina na nimeiona Ruto mashirika ya kigeni yanafadhili maandamano ndani ya Kenya. Amelaumu mashirika ya kigeni pia wanafadhili maandamano ndani ya Kenya. Ameanza kuwatafuta watu ubaya taratibu sana. Ameshtumu mashirika ya kigeni kuwa yanafadhili maandamano na umshinikiza yeye ajiuzuru. Amesema Kenya ni taifa la kidemokrasia, hivyo raia wanapaswa kusubiri uchaguzi ujao mwaka 2027 ili kuchagua viongozi wanaowahitaji wao, viongozi wanaowataka. Lakini kwamba yeye amegoma kabisa kujiuzuru, lakini kwamba hawezi kujiuzuru. Anataka vijana hawa wao wastahimilivu, wao wavumilivu, lakini wasubiri basi uchaguzi utakaofuata mwaka 2027 kama kweli unahitaji mabadiliko. Hii maana ni kwamba hana mpango wowote wa kutoka madarakani ya Ruto. Na pia vivyo ametoa siku sita kwa kuzungumza na vijana, ndio amegoma kabisa kufanya mdahalo naye tena. Amegoma kabisa kwa Ruto hii masigona wasema wasubiri tena mwaka 2027. Kitu kingine amesema kwamba wanaweza wakaendelea na hizo harakati mpaka mwaka 2027 kuweza kumwondoa kiongozi huyo ambaye kwamba ni muongo, ambaye kwamba haaminiki, ambaye anasema kwamba tangu ameingia madarakani hakuna kitu ambacho ameweza kukifanya kwa miezi 22 iliyopita mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo mwalimu Isaac Mwakilembe bado Ruto anapitia magumu sana. Changamoto zake zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba vijana wamegoma kabisa kumsikiliza na wana mpango wa kumfikia, msema basi kiongozi cha msingi ni aondoke madarakani. Lakini Mwakilembe yeye unahisi kwamba walizungumza wa Kenya kwamba mbona Ali Bashiri wasudani walimua mtuwa madarakani, mbona kina Mubarak kule walotoka madarakani, mbona kina Boje Afrika kupitia maandamano madarakani. Wakenya walikuwa na vifaa sana, mifano ya Sudani, mifano ya Misri, sini kuna kumi za kuna tatu, mifano ya Bohuko, kuna Boje Afrika, mifano mbalimbali ambayo ilitokea, mifano ya Libya, jinsi walivyomuondoa mama Gaddafi madarakani. Kwa hiyo maana ni kwamba ni kwanza kwamba maana wa Kenya wanataka wawe kama Walidia. Unaona wa Kenya wanataka wawe kama Walidia jamani. Ni wa Kenya kweli naifahamu historia vizuri nyie. Ni kweli mnafahamu kilichokuwa kinaendelea Libya. Ndio mnatumia Libya kama ni mfano wa kuhamasishana mmoja kwa wako madarakani. Ni kweli ni sawa kabisa mtaka muingie mwe kama Libya. Libya waandamaji walitoa silaha. Walitoa silaha. Ndio maana hata amezungumza yule mtu ya kwamba mataifa ya magharibi, mashirika ya kigeni yanafadhili maandamano. Lini ya kampuni ya Coca-Cola, kampuni ya Coca-Cola kubwa ilitoa pesa kwa waandamanaji wakawapa silaha wamuondoe kiongozi wao mwana kama Gaddafi madarakani. Nataka muwe kama Libya wa Kenya ndugu zangu kweli. Ndio maana nasema sasa ni wajinga tunaburuzwa. Na kwa Tanzania ni wajinga wanaburuzwa. Ni kweli wa Kenya sisi ni wajinga, lakini ni bora tuburuzwe kuliko kuburuzana. Sasa wezi kufika kama walivyofika, yani mbeti Mkenya anaongea kwenye Space X, kwenye ile space ya kwamba eti Mwakilembe ya kwamba mbona walinyo walimuondoa Gaddafi, mbona Bashiri aliondolewa, mbona Mubarak kule aliondolewa. Ndio wa Kenya kweli mmefikiria mmefika hatua kwamba mnaona ni kwa mwendee kuandamana mumtoe mruto madarakani kwa nguvu kama ilikuwa Libya. Na Kenya sasa mwache kutucheka sasa. Hebu achini mambo yenu bwana. Hebu achini mambo yenu bwana. Msifike huko. Msifike huko, ndio wa Kenya huko, msifike huko. Kwa mwalimu ndio huyo ndio William Ruto ameomba hayo. Ya kwamba basi wasubiri, ni kauli moja ambayo ya unyenyekevu sana. Anajaribu kujishusha. Anajaribu kushuka pia mchongozo wetu ya Mruto. Mwenyezi Mungu aweze kupa nguvu na uweledi kutambua changamoto zako na muda wa kutatua pia. Matatizo zote pia ni muda, sio kama Biden. Usinang'ania madarakani pia ukiona mambo ya endi. Maana pia watu mwingine unaweza ukajiuzuru au ukavunja bunge. Ila ameomba kwamba wasubiri mwaka 2027. Hoja yangu ni kwamba
vijana hawa wasubiri kuendelea kuteseka, wasubiri kuendelea kuhangaika, wasubiri kuvumilia njaa, wavumilie ukosefu wa ajira, wavumilie rushwa, wavumilie mateso yote hayo mpaka mwaka 2027 wataweza? Mhm. Wataweza, lakini mwakaleme ni bora wavumilie kwa sababu wakilazimisha sana wataingia sehemu ambayo ni mbaya. Mhm. Nchi itakuwa sawa itawaliki tena. Na ndivyo ambavyo dunia inataka ili nchi itawalike. Ndio lengo kubwa kwa wazee wao wengine. Wataka Afrika itawalike kupitia hizi demokrasia umetuachia majanga. Ya, haya bwana. Haya kwamba umeshamaliza au? Nakushukuru. Atuendelee. Wewe nenda kapumzike bwana. Haya ndugu yangu. Haya. Alafu? Nimekuaje? Hamna, wewe hivyo hivyo, nenda kapumzike. Haya. Haya.